Safi kabisa. Kwa majina nafahamika kama Dr. Street Peter, na kwa jina lingine nafahamika kama City Boy. Nimezaliwa toka Tanzania Mwanza. Sitajieleza sana kwa sababu nimekuwa nikueleza kwamba mamangu Mkikuyu, baba Mtanzania, na baba yeye ni Msukuma kutoka Tanzania Mwanza. Hivyo basi sitashinda kujieleza sana, maana nishaiweleza na najua kwamba wengi sasa mumenielewa. Nipo hapa kukomesha watu wenye domo. Nipo hapa kukomesha watu wenye domo refu, mdomo mwingi, ambao watu hata sijui ni hata kama waelewe. Wenye wivu. Yes, watu wenye wivu pia. Yani unapata mtu ameachana na kazi zake na shughuli zake, ameanza kuingilia shughuli za mambo na Street Peter. Na mara kwa mara sijui Dr. Street Peter ni Illuminati, Dr. Street Peter anauza majini, Dr. Street Peter sijui akona pete mingi. Akona pete mingi sasa zinakuuzwa nini? Si pete zinauzwa tu. Siende ukanunue. Kama una pesa ukununue. Nenda ukanunue. Nenda ukanunue pete uvalie hata wewe. Kama Dr. Street Peter ni Illuminati, pia nenda na wewe pia ukajiunge. Kama Dr. Street Peter ni mtu wa majini, nenda ukachukue ya kwako. Kama ni conman, enda pia ukue. Enda wata na wewe nenda ukakuwe conman. Enda class ya wizi. Yes. Kwa sababu yani mimi nashangaa. Itabidi uende. Mimi nashangaa. Mara sijui akona mademu wengi. Ujamaa anakuwa na mademu wengi. Tuenda wakati yetu. Unapata unapata sasa pia hata na wengine wanasema, yani mtu anatafuta picha zangu mpaka hata na zingine nilipigwa picha miaka sijui miaka ngapi imepita nyuma. Anatafuta kila picha nimepigwa na mwanamke, anapost. Jamani wa wanawake, ujamani huu ni daktari wa wanawake. Huu ni daktari sijui ni daktari sijui wa wakiti. Acha tutamke tu niseme. Lakini mimi nauliza hivi. Jamani, kama mimi ni daktari wa hiyo. Ati wanasema kwamba Dr. Street Peter ni takitali wa akiti, ni takitali wa aka, ni takitali wa ngethe. Sasa ndio. Mbona sasa na wewe usikue takitali wa ngethe kama mimi? Mbona hata wewe pia usikue takitali wa wanawake? Mbona hata wewe usikue takitali wa akiti? Si hata wewe ukue takitali wa akiti? Kwani sasa hata wewe nenda ukakue, utaulizwa na nani? Yes. Kama Sweet Peter ni wa Illuminati, nenda hata wewe ukachukua majini, nenda hata wewe ukajiunge na Illuminati. Ati mtamfukuza Kenya, kwani hapa sijui. Kwani ni kwenu hapa? Unaishi. Hapa ni kwenu, kwani hapa ni kwenu? Nani? Ah, ya wacha bana.